Oya mwanangu la baraba, nimekuona muda mrefu hapo chobi hapo. Umechili, si unamendia dem gani? Ndio masaa yote ule simama hapo kichochoroni. Kwani huyo mtoto anakudatisha na kipi hasa mpaka unakuwa mtumwa wa mapenzi? Ana shepu bufalo. Shepu bufalo ndio ikoje? Sasikia. Mimi namba dana ninayo. Ila shati langu hili moja. Nikikupa namba dana, na unanipa namba dada yako ile chope cheupe. Sio anatoa nani jina nimelitoka kidogo. Maria Rosa. Simtaki huyo. Maria ana chura. Maria kwenda kapigwa pasi. Mimi namtaka yule mwingine aliyefungasha yule. Double kibini. Wala swadata. Ila hala hala usinitaje kwa Diana. Akikuuliza namba umetoa wapi, sijui utamsingizia nani. Ila mimi usinitaje. Ha? Unamtaja bidadi shauri lako. Atakuwa kugongea mabiti makali wewe. Mimi sipo. Square Music.